Hapo zamani za kale, katika kijiji cha mbali kilichopakana na msitu mnene wa giza, aliishi binti mmoja mrembo kupindukia aliyeitwa Neema. Neema alikuwa na macho yenye mvuto kama nyota za usiku, na tabasamu lake lilikuwa likiwapa vijana wengi wa kijiji hicho matumaini. Lakini pamoja na uzuri wake huo, Neema alikuwa na sifa moja mbaya iliyowatia hofu wazee wa kijiji. Alikuwa na kichwa kigumu na hakuwa akisikia maneno ya wakubwa zake. Siku moja, kijiji cha jirani kilikuwa na sherehe kubwa ya ngoma ya usiku. Kabla ya vijana kuondoka, bibi kizee mmoja mwenye busara alimuita Neema na wenzake. Kwa sauti ya upole lakini yenye mamlaka, bibi aliwaonya, "Wanangu, nendeni mkacheze ngoma, lakini kumbukeni njia ya msituni ina mitego mingi usiku. Mkikutana na wanaume warembo kupita kiasi, waliovaa kofia ndefu zinazofunika nyuma ya vichwa vyao na mavazi ya hariri yanayoziba shingo zao, msizungumze nao. Hao si binadamu, ni mazimu yanayotafuta warembo wa kuwapeleka kwao." Neema alicheka kwa dharau, akageuka na kusema, "Bibi, hayo ni mambo ya kale. Unataka kututisha tu ili tusifaidi ujana wetu. Dunia ya sasa haina mazimwi, ina watu waungwana tu." Aliondoka huku akitikisa kichwa, akipuuza kabisa onyo lile. Wakiwa njiani kuelekea kwenye ngoma, huku mwezi mpevu ukiangazia njia, ghafla walitokea vijana wawili warembo sana. Walikuwa wamevaa mavazi ya kifalme, vitambaa vyao vilikuwa vinaling'aa na walivaa kofia ndefu zilizofunika sehemu ya nyuma ya vichwa vyao hadi mabegani. Walikuwa na sauti za kishindo, lakini zenye mvuto wa ajabu. Marafiki wa Neema, wakikumbuka maneno ya yule bibi, walistuka na kuanza kurudi nyuma kwa hofu. Lakini Neema alizubaa. Macho yake yalivutiwa na yule mwanamume aliyekuwa mbele yake. "Wewe ni mrembo mno kuwa hapa msituni," yule mwanamume alisema kwa sauti ya kukwaruza kidogo. "Twende kwetu, utaishi kwenye jumba la dhahabu, utalala kwenye vitanda vya manyoya na kula asali kila siku." Marafiki zake walimvuta mkono kwa nguvu. "Neema, rudi, angalia kofia zao, mbona hawazivui? Kumbuka maneno ya bibi." Lakini Neema aliwakashifu kwa sauti ya dhihaka, "Nyie mna wivu tu kwa sababu mimi nimependwa na matajiri. Nendeni huko na umaskini wenu, mimi naenda kuwa malkia." Neema aliongozana na wale vijana ndani ya msitu. Walitembea kwa masaa mengi, wakizidi kuingia ndani kabisa, ambapo giza lilikuwa nene na hewa ilikuwa na harufu ya ajabu. Walifika kwenye nyumba kubwa ya mawe iliyojificha katikati ya mapango. Malifunga kwa kishindo kikubwa, gubi gubi. Ghafla, yule kijana mtanashati alianza kucheka. Sauti yake ilibadilika, haikuwa tena ya binadamu, bali ilikuwa mgurumo unaotetemesha kuta za pango. Alivua kofia yake, na hapo Neema alipiga yowe la kutisha. Chini ya kofia ile, yule mwanamume alikuwa na jicho moja kubwa katikati ya paji la uso, na mdomo mwingine nyuma ya kisogo uliokuwa unachechemea mate ya kijani na kutoa meno marefu ya kutisha. Alikuwa ni zimwi. "Karibu mke wangu," lile zimwi lilisema huku likicheka kwa dhihaka. "Hapa huli asali, hapa unaliwa wewe. Tutakuweka nono kwa siku 7, kisha tutafanya karamu kubwa ya nyama yako nyororo." Neema alifungiwa kwenye chumba chenye baridi na giza. Kila siku aliletewa vyakula vizuri, nyama na matunda, lakini hakuweza kula. Alikumbuka sauti ya bibi, alikumbuka jinsi alivyowakebehi wenzake, na alikumbuka onyo aliloliona kama upuuzi. Alilia usiku kucha akisema, "Laiti ningelisikia, urembo wangu umeniponza na ukaidi wangu umekuwa kaburi langu." Siku ya 7 ilipofika, mazimu yote ya msituni yalikusanyika yakinoa visu vyao vya mawe huku yakimba nyimbo za kiu ya damu. Bahati nzuri, mwindaji mmoja shujaa wa kijijini aitwaye Kibe, aliyekuwa akimtafuta Neema tangu alipotoweka, alifanikiwa kuingia kwa siri baada ya kufuata nyayo za ajabu msituni. Kwa kutumia mbinu na ujasiri, alifanikiwa kumvuta Neema kutoka kwenye kamba alizofungwa, wakati mazimu yakiwa katika kilele cha sherehe zao. Walikimbia kama upepo kurudi kijijini. Neema alifika nyumbani akiwa amechoka, nguo zake zimechanika na moyo wake ukiwa umejaa unyenyekevu. Hakuwahi tena kupuuza neno la mkubwa, na akajifunza kuwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Urembo wa nje haufai kitu ikiwa ndani kuna ukaidi, na kila onyo la wazee ni ngao ya kutulinda na hatari tusizoziona.